lakini itawezekana. Na ishawezekana Mombasa County. Na itawezekana Kenya mzima. Na sababu nilikumbushwa ya kwamba na koti. Ya kwamba watu wanaweza tembea na hotel. Mimi nimeapa hotel itanipeleka East African Court of Justice. Changi. Na hiyo haitasaidia kupata kiti yetu ya urais. Lakini itatusaidia kuzungumzia kama haki ilitendeka kwa koti ya Kenya. Asanteni sana.